Mshika. Nisikize basi baba. Nisikize. Nisikize tuongee. Nisikize ni kitu gani? Mimi sijaenda nje. Mimi nilala kwenye kombe la dunia. Nilikuwa nalala kombe la dunia. Bahati mbaya wenzangu. Ndio na nini nini nini? Nini wewe umelala? Kule na kwa wanawake zako. Umekosa nini? Niambie sasa. Sasa umekosa kitu gani bwana? Niambie. Nisikize baba. How can we nisikize? Mimi nimeenda kwenye kombe la dunia. Nilikuwa nalala kombe la dunia. Bahati mbaya. Umeme ukakatika mimi ngapitwa na usingizi. Kwa mimi walivyorudi zangu. Wenzangu wakaondoka nilikuwa nijalala. Na mkazumi na kutamna mtu mitivi imekaa yenyewe. Yaani mimi ndio nimeamka nijikuta asubuhi na rudi nyumbani lakini sijalala kwa mtu wewe. Yaani umekosea hapo najikuta ndio unaongea sana, unaongea sana. Nimekuuliza nipe sababu za kulala nje. Ulilala wapi mwanamke? Yaani anakuchanganya wewe mwanaume. Nimekuchoka. Ulilala wapi? Nimelala bandani kwenye kombe la dunia kwenye banda la kombe la kwenye banda la mpira. Panda la kombe la dunia ni kuna ngapi? Nisikilize vizuri. Nisikilize na nani tuoge basi ndani na wewe. Nani nisije nikakuona mwanamke. Na niko lala huko huko. Umeza lala. Huko. Unajua mimi kipiga na kufa. Akimwe wewe. Wewe ni lala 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 lala. Nisikilize nikwambie mwanangu, hii kesi sio ndogo, hii kesi kubwa mwanangu, uweze amini. Alafu sio kwamba nimemchiti, sijamchiti yani, mimi nimelala kwenye kombe la dunia. Lakini sasa yeye mgumu kuelewa kama mimi nimelala kwenye kombe la dunia. Ah, kwa mara unakuwa ulikala kwenye banda la video. Sasa mimi basi imeisha. Umesikia ndugu yangu? Mimi kwanza nakuamini mwanangu. Ila sasa unavyoniambia mpaka hii tu wewe na begi sio ananiambia tu yeye kwenye begi kuna nini mwa. Yaani unanitisha mimi nashindwa kuelewa. Sasa yani wewe utamrudishaje kwa kujua? Niambie kabisa mimi unawezaje kumrudisha? Wewe sikiliza, shaelewa. Shida kubwa ni mrudishe mkeo, sina maana yake. Basi uswali na chini. Wewe tuende kaka kwenu. Ah, unajua? Yesu! Unanipa mtihani kwa sababu sijui namrudisha kwa njia gani kwa sababu mimi mke wangu namjua mimi au sio bwana? Mimi nimeishi naye pale mwaka wa 3. Ndio. Tukigombanaga bwana anaondoka anarudi siku hiyo hiyo. Sawa sawa. Lakini leo kwa ugomvi aliondoka na leo kaondoka na begi, anaondokaga bila begi yule. Lakini kaondoka na begi maana yake kwamba hawezi kurudi sasa hivi wala leo. Yesu, sasa nakwambia hadi Kaboma, sawa. Yaani wewe kama wewe sawa. Hiyo kazi naachie mimi. Shaelewa. Mimi ndo kazi yangu kusuluhisha masuala ya ndoa za watu, wapenzi, wanani mimi ndo nasuluhisha msuluhishaji. Kwa hiyo mbona kwangu mimi ni nikusaidie, sina maana yake. Kwa hiyo swala hilo wacha ile mishapita ndugu yangu. Mimi nimekuja kukuambia kwanza na kukuomba ushauri. Lakini bahati nzuri wewe umeniambia kwamba una uwezo wa kumrudisha mke wangu bila shaka yoyote. Umeelewa. Lakini sasa ndio unachoshangaa unaambia unamrudisha mke wangu. Maana nani tu umechukua begi? Unaniambia tuondoke eti twende nyumbani kwangu kumrudisha. Anyway mimi nisiwe muongeaji sana. Hebu twende nione unamrudishaje. Wewe twende nifuate mimi da. Okay twende. Si huku babu. Kwanza nataka nasata ningetina ndani. Kaja begi nimeisa. Yaani mimi huwezi amini mwanangu. Yaani kama tulivyoongea kama itakuwa vile tulivyopanga. Yaani kama tulivyopanga kwamba yani ukimrudisha. Mimi ndugu wangu mimi nakupa. Nakupa hela vizuri tu kama tulivyoongea. Kama kawaida mwanangu. Ila sasa nini unajua? Kwa mna kaza bure. Tukae hapa tuongee mara. Na usijue jinsi yana kupangika. Mambo sio ndugu yangu. Ni hapa kwanza. Unasikia? Hapa sports zinaanza. Jumba lishakuwa zito ili hapa kama unavyoona mlango umekaa hapa yani kote jumba hili ndio kabaya. Eh bwana na kule umevuruga tu. Kama sio kwangu nimechanganyikiwa hapa mpaka mwanamke arudi. Hapo kama umevuruga kweli tu. Yaani mlango umeacha wazi. Ndio hivyo. Eh bwana pole sana ndugu yangu. Eh bwana ndugu yangu karibu kuambia. Sipoti tunda sana. Kwa sababu zangu. Mbona uko za kike? Wewe tulia baba, hii kazi niachie mimi. Mimi mwenyewe ndo naijua kazi za hizi. Eh bwana. Wewe sasa usimka kwa rodi. Mimi nataka mke wangu nyumbani. Ah, tupe masa kaza. Huyo mwanao. Ah, Kaboma mwanangu. Eh, zikati mambo ni kuone ndugu yangu nalalamika, unaishi kwa shida bila mtu wakati umemtolea mahali kabisa mwenyewe kwa shahidi. Ah, ndio. Ah, narudi. Ah. Wewe unakuwa lengo lako kubwa ni nini? Sasa unataka mke wako arudi? Ndio. Sio nisikize mimi ndugu yangu. Yaani hapa basi niachie mimi. Shaelewa. Mke wako atarudi. Sawa. Sasa cha kufanya hapa andika namba shemeji. Ah, namba yake. Eh. Ah. Iya. Hapo utajua na kupenda au kupendi. Utajua. Weka na speaker na mimi msikie. Weka na speaker unasikia. Weka na speaker. Anaita.
Shike. Shemeji. Akasha. Salama tukwema. Habari ya huko. Huko namshukuru Mungu. Poleni sana. Yesu. Asante mwana. Hata shemeji bana nasikia umetoka bana eh? Nimeondoka kwa njia. Da, basi pole sana ndugu yangu. Ni umetoka wewe ndugu yangu nafika hapa. Na mtu ambaye kuna mdada hapa ambaye kaingia mundana na mshepu. Yaani anamshepa afu nyumba kaitawala yeye naambiwa kaanika michupi yake kaingia leo leo na leo kafua michupi kaianika misidilia naambiwa. Eh. Yaani mimi nimetoka leo afu leo leo kaingiza mwanamke ndani. Eh, yaani wewe acha ndugu yangu. Hapo nakwambia kwa mtu yaani hapa si nikwambie deshimeni mpaka aibu yaani. Eh, basi fanya haraka shemeji usichelewe kabla hajaanza mambo yao. Ah basi wai. Anakuja. Wana mambo. Hizo ni tekniki za wana za wanaume. Bwana wangu hiyo mbinu ya kivita. Mbinu ya kivita hiyo hapo ajiji na matukazi zetu hapa. Ya kijeshi. Mtoto anakuja sasa hivi mwanangu. Bwana rudi. Sasa hivi anarudi. Kwa hiyo tumsikilizie hapa. Tumsikilizie babu cha kufanya. Sawa. Wewe ingia magetoni huko. Anjivite. Mtoto anakuja mwenyewe. Mwenyewe. Hey baba. Kazi kwako baba.